Women David Bomet, Karibu. Asante sana, asante sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, na viongozi wengine, viongozi wa kanisa, na wakati wote wa Bomet, Bwana asifiwe. Your Excellency, ningependa pia kujiunga na wapunge wenzangu ili kukukaribisha Bomet. Itagat, Your Excellency, engila, agila. Bomet, koko mwang, oko mesa mogo rusa asinyondro, yukiwe gungo ngwe. Your Excellency, I only have two issues. One, kema ike mwango ngoi, embi, chekiri isiriwe chepunu Bomet. We have Isaac, itine PS, waziri, na wengine wote. Kimacheke isom kwa rai, Your Excellency, ndata komiyo tunuwa ngelele nenyo, nikona wale tuliomba na wawo women rep. Ningeomba tu kabisa, sige ruon, kitinye Eunice Benson, kitinka Faith Kerichon, ningeomba tu kwa unyenyekevu wale sige ruwebichon, Your Excellency. Number two, kisome kwa rale, kongo ya mungi iteswe rabisha kwa women rep, okotoko tu tengwa ra. Kwa sawame kwa mingine tapke wale, omacha umche biyoso tukul, chepa mama mpoka, wana boda boda, aslas tukul. Onge na olecha maini golele nasla nation. Your Excellency na kuomba tu kwa unyenyekevu. Nyoya yuwa narambe. Nibachi ebiozo chu aku wana boda boda. Asiko bitke toreten. Otherwise kiso oun. Wako kimagunja miache nage sabote. Ninu wango chapo. Kwa chapo ki? Kwa mkwe misingi.